Fuego, Do you remember the one? Inakumbusha nini hiyo ngoma? I couldn't even remember that song. Inakumbusha how long have you been married? Like 3 years or 4. Oh, it was like 3 years. Yeah, we were young in marriage. She was begging me not to leave me.
Raundi ya tatu mambo mseto mazee, yani kimenoga. Kimenoga kinoma noma mtu wangu. Raundi ya tatu mambo ni mseto kama kawaida, tunasema mambo mseto, mambo moto. Mozade, William T, DJ Flash kama kawaida kwenye raundi hii hapa na Selika.com.